Habari marafiki, natumai mnaendelea vizuri kujifunza. Tutorial nyingi sana ambazo nimefundisha, nyingi zipo kwenye ufunguo major. Sikumbuki kama nimegusia sana ufunguo minor, na hiyo ni kwa sababu muziki wetu mkubwa au kwa asilimia nyingi muziki wetu wa Afrika huwa ni major chord. 1-4-5. Haijalishi umezipangiliaje kama ambavyo nimefundisha kwenye video zilizopita. Hata ikiwa na minor moja, mara nyingi either minor 6 ni moja tu, lakini nyingi ni chord ni 1-4-5 hivyo. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo zina major, naamini ziko kwenye minor. Na nikaona ni muhimu angalau uwe na uelewa au idea kwamba ukikutana na backing track au rhythm iko minor, yani iko minor, je, utapiga nini? Utapiga scale gani na vitu vina? Scale ziko nyingi, lakini nitaanzia na ile basic ambayo wengi mnaifahamu, ambayo ni pentatonic scale, ambayo nimeshafundisha sana huko nyuma. Kama hii ni video yako ya kwanza unaangalia, basi tafadhali angalia video zilizopita, nimefundisha sana. Na hii backing track ambayo umeisikia ipo kwenye ufunguo G minor. Hiyo ni G minor. Hiyo ni C minor. Hiyo ni D minor, halafu narudi tena kwenye C minor. Halafu narudi 1. Kwa hiyo ni 1 minor lakini 4 minor. ni 1-4-5-4, lakini zote ni minor, na ndio maana key yetu inakuwa G minor, yani G minor, C minor, D minor, tena C minor, hapo narudi G minor. Kwa hiyo ni 1-4-5-4, lakini ni ufunguo G minor. Kwa hiyo ikipigwa hiyo backing track alafu ukapiga G major, I sound hamna kitu, yani ukiwa mtu anasikiliza asema ya leo kali. Unaona, kwa hiyo hawezi ukawa na ufunguo minor ukapiga hiyo kama G, ukapiga G major moja kwa moja, haiwezi kusound. Lazima uende scale ambayo nayo ni minor. Hata kama utaibia nota ambazo ziko kwenye major, lakini msisitizo unakuwa kwenye minor. Kwa hiyo A G major pentatonic first position ni 3 3 6 3 5 3 5 3 5 3 6 3 6 na kurudi. Narudia 3 6 3 5 3 5 3 5 3 6 3 6. Hizo tatu ni namba za fret kwa wanaofuatilia. Kwa hiyo ukiangalia hapa tuna nota G, hapa tuna A sharp, uzi wa tano hapa tuna C, na hapa tuna D. Kwa hiyo 1 yetu iko hapa, 4 yetu iko hapa, 5 yetu iko hapa. Lakini hapa uzi wa tatu ambao ni G, kwa hiyo tuna G, G sharp, A sharp, na A sharp wa hapo tuna B, hapo tuna C. Kwa hiyo C iko hapa nyingine. Hapo tuna D hapa. D. Alafu hapa tuna nini? D E F, kwa hiyo hapa tuna F sharp. Kisha hapa tuna G. Kisha hapa tuna A sharp tena. Kwa hiyo angalia hizo nota, kuna D iko hapa. Kuna F sharp iko hapa. Na C kwa hapa.
Kwa hiyo kuna C nyingine hapa, kuna D nyingine hapa, tuna G nyingine hapa. Kwa hiyo mara nyingi unapopiga solo, nota zinazosikika ni zile ambazo pitch yake iko juu, na ndio maana solo nyingi ziko uzi wa kwanza, wa pili na wa tatu, mara moja moja uzi wa nne. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, step ya kwanza, kwa hiyo unaona ina sound kwa sababu napiga G minor, japokuwa unaweza kutumia scale nyingine kama G blues, blues scale ambayo tutajifunza baadaye, lakini kwa sasa tuangalie hii. Kwa hiyo kuna G hapa kwenye uzi wa nne. Uzi wa nne kuna G hiyo hapa. Wanapiga G hapa. Inapopigwa C. Napiga C hapa. Uzi wa tatu, fret ya tano. Alafu D inakuja kupiga hii hapa. Umeona? Kwa hiyo unacheza na hizo nota. Nota ile ile. Na kama nilivyosema kwenye tutorial zingine, haijalishi hapa katikati utakimbia. Kwenye G piga G. Piga C kwenye C. D. Rudi C. Kuja kwenye C ya chini yake, unaweza kukimbia ukapiga C hapa juu, uzi wa tano, fret ya tatu, pia niyo ni C. Tuna C hapa, uzi wa tano, fret ya tatu, na tuna D hii hapa. Kwa hiyo G, C, D, C, D, unaweza kupiga hizo pia. Sharp.
moja wapo iliyopo kwenye ufunguo G minor ni A sharp, ndio maana inakubali. A sharp. Kwa hiyo naweza nikatumia ufunguo wa A sharp. Scale ya A sharp, sorry. Kupiga na, naona unasikika vizuri kwa sababu inaleta hii tonality za major, ambazo huwa zinasikika vizuri tofauti na zile za minor. Hii ni minor. Ngoja uone inavyokuwa. Mfano niliotoa kama ambavyo nasema mara zote ni mfano, sio sheria. Lakini ukitaka kusound vizuri ni lazima ufate kodi zinapobadilika uendane na kodi husika inayoenda wakati huo. Kama nilivyosema wakati mwingine, kama nota husika iko mbali kulingana na sehemu unayotumia, unaweza kutafuta third yake au fifth yake kutengeneza ile triad. Lakini kwa sababu hii ni minor, haitakuwa B tena. G tulisema inakuwa na G A B. Kwa hiyo itakuwa B flat, kwa sababu minor by definition kwa maana flat, na key ambayo ni minor ina flat yake, ile third imekuwa flat, kutoka normal imekuja flat. Kwa hiyo kama hapa B B hapa ni C, hapa ni B. Ona G, G, G sharp, A, B, B ya mkwayo, E flat, ndo ita sound vizuri badala ya G. Kama ambavyo nasisitiza wakati wote, hapa tunafanya ufunguo G minor, lakini tukifanya ufunguo A minor, sawa, scale itakayo sound vizuri itakuwa ni C. Ni relative major ya C ya A minor, na kwenye G minor hapa relative major yake ni hii, maana ina sound vizuri. Na kama nasema ni G, G sharp, A, B, B. Hapa nimeweka mtego. Nataka mtu anayefuatilia aniambie. Unaweza kuniambia kwenye comments au privately. Nione kama watu mnafuatilia. Acheni kukariri. Ndio maana kuna uzuri wa kuelewa hivi vitu. Hii ni nota gani? Kwa
mnanielewa, unieleze kwa nini na sound vizuri kwenye hiyo G minor. Ikiwa A minor itakuwa B. Tutaendelea kujifunza, lakini hivyo ndivyo unavyoweza kupiga unapokutana na ufunguo minor. Unaweza kutumia kwa sasa, kwa wanaonifuatilia unaweza kutumia natural minor scale kama unaifahamu, ambayo naye tutaifundisha baadaye. Nimetamani nianze na minor kwa sababu nishafundisha sana huko nyuma na wengi tayari unaofuatilia tayari mnazifahamu hizo. Tutaendelea kujifunza. Asanteni sana na Mungu awabariki.